washikaji wako hapa tuwapatie nafasi kwanza. Wakuje wabariki hii madhabahu ya Bwana. Washikaji, wachungaji nimeona washikaji wengi. Wana mwanato itudie kuna wewe ndio watu wa kanidole wale na mungu ito. Nimwe bisho kupe atakope gwi. Wewe ndio watu hilo ni wewe. Kuroga na ile kanidoshi. Gaya mwe hinyo. Amen. Nigeza kanidoshi ukasi. Mungu ni ele kete mwana kutlegi. Nwane ya gitilio na hinyo. Nigeza kanibaku ha. Ahujia kukali kukali. Nadila hawa ya ahujia nisho na hawa ya. Nyo no, no kikile kanyo mamu. Nya kula tu. Na kuhetria wangu. Kukali. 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 Kama hiko kwa Mpesa, mshukaji wanoidi atatupatia Mpesa badaye. Awe kitu kika hawa. Kwa mtendila kana mihaki haki haki haki. Lego? Haki ya mihaki. Lato ni wangu ituwe kwasa. Kala nime. Ito isi tulaiwa hana nisiyo. Mwabe isiyo kutuwa uvohoroa. Sio. Tumiyo yukare kukunywa makutama kai maiki. Yeah.
paybill account number 239555 247 247. Account number 239555. Bishop, kuna vijana ambao ulitusaidia tukiwa upande ule mwingine. Wengine waliuawa kwani walikuwa wanatengeneza viti, wengine waliuawa wakatupa waya vibaya. Wale walibaki ndio wametengeneza hiyo watu wanaona. Ninaona, nimeangalia nikaona tachi yao mahali. Au vijana ninawajua. So, Jodo? Jeroge? And the company? Lea? Wezi sana hiyo hama. Hii kiti, ndio walitengeneza. Hii naona. Na walitengeneza kwa sababu yako. Wakasema wakupatie. Naidari itoleka. Kama umekalia. Ndio mauga makone yake na adui yake ndio nao mauga mane hapo ndio hai na ndio ndio sasa hai ndio mimi ndio asti yo hapo. Kuanzia sasa hivi ndivyo itafanyika maishani mwake. Hakuna siku atakosa mali ya kwenda kufanya mikutano ya nje, kwenda kufanya mikutano ile anataka, hata ya kwenda kufanya amani katikati ya vijana na wazee. Ninaomba kwa jina la Yesu zitakasike na zikubalike Bwana. Hii ndio maombi zetu hizi tumetoa. Hii ndio busi zetu Bwana. Tunaomba na sisi mashida yale tulikuwa nayo utumalizie. Ile shakamoto tumepitia zifike mwisho. Nimetangaza baraka kwa nyumba hii. Na katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Mungu abariki. Kaeni chini sasa.
nimerudishia mshikaji wa rangi sasa ile Mungu akubariki na nafasi. Mam. Kwa majina naitwa Catherine.